Umejiachia kama una hela vile, kumbe kapuku maskini wa kutupwa. Unawaza nini kwani? Nakuuliza wewe unawaza nini? Kwani wewe kiziwi? Mimi nakuuliza unanitumbulia macho tu. Yaani kama vile naongea na kisiki tu. Hivyo una nini? Kama nafasi yako huko ndani tayari nishakuachia. Bado unatoka ndani unakuja hadi hapa. Unataka nini? Usione watu wamekuja kutulia hapa. Ukafikia kama wana shida. Sasa huko ulipotoka huko kuna mjumba, kuna mashamba. Naelewa. Kwa hiyo mtu ulipotulia hapa usije ukafikiria labda ametulia kwamba mtu hana pesa. Pesa ipo. Ila unachokitafuta utakuja kukipata. Bwana wewe, kutaka kitu hicho ninachokitafuta nadhani nitakipata na mimi nakitaka. Shikamoo. Marahaba, karibu. Shikamoo. Marahaba, ujambo? Jambo. Yupo? Nani? Huyo mdada huko ndani ya nyumba. Mama Mjengo. We Mama Mjengo. Unaitwa, kuna mgeni wako. Nimeleta mboga shoga yangu. Mbona leo umechelewa hivyo kipenzi? Jamani. Mpaka nimemwagiza dada gengeni kuniletea mboga. Basi hata matunda. Haya basi sawa. Una macho ya kuangalia. Mtu mzima ovyo. Wewe sio lengo lako kwamba ucheze mboga kama hivi, nataka bidi ukae hapa ndani. Unaishi na mzee? Hapana, naishi tu mwenyewe. Oh. Okay, basi nilikuwa nakusalimia tu. Sawa. Haya, nikutakie kazi njema. Nashukuru. Haya. Yaani chapa. Kila nikija hapa lazima unichape na maneno. Uishiwe na maneno. Baba samahani. Nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna siku moja tulikuwa tunaenda hospitalini tukakutana na mdada mmoja muuza mboga mboga. Unakumbuka? Ndio nakumbuka. Na ulisema unafahamiana naye. Unafahamiana naye kivipi? Yule nimefahamiana naye hapa hapa mjini kutokana na upambanaji wake. Agharabu sana. Mwanamke mrembo kama ukuta anajishughulisha na ameamua kubadili mfumo wa maisha yake yote. Hicho ndicho nilichovutiwa nacho. Unamaanisha nini? Alfa mwanangu, wanawake kama wale wanahitaji kutunzwa. Halo.
Mimi nishafika maeneo ya saluni hapa. Wewe uko wapi? Aha. Fanya chapu basi, mimi nakusubiri hapo. Sawa. Lakini baba, angalia hapa mjini, wanawake warembo kama wale wanaweza kutumia fursa ya ukaribu uliokuwa nao na baadaye wakakupiga pigo takatifu na usiwaone tena kwenye maisha yako. Alfa mwanangu, hizi mbi sio za ukoo, ni za utu uzima. Kwa hiyo nimepambana na mishale mingi sana, kwa hiyo wale mimi nawafahamu. Okay. Sawa baba. Mama samahani, nilikuwa nimekuja kuaga kuwa natoka mara moja. Nimeacha mboga jikoni, naomba nisaidie kuiangalia. Kwa hiyo mimi nikishaiangalia afu nifanyaje? Mama, ukisikia njaa tutasonga ugali. Kwa sababu naenda saluni mara moja, lakini huwezi jua kwa nitachelewa kurudi. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa mfanyakazi wenu humu ndani. Yaani wewe utoke, mimi nianze kupika. Kwani huyu Loveness umempeleka wapi? Ametoka mara moja. Au amumlipi vizuri nyinyi mshahara wake? Na ndio maana wasichana wakai humu ndani. Mimi leo halinihusu. Wala sio wajibu wangu mimi kuwalipa mshahara. Ukisikia njaa utaingia jikoni utasonga ugali. Baadaye. Amesemaje huyo? Hai mama. Chisa. Lakini hapa sio mahali pake. Hatupaswi kuongelea hapa. Glory. Tambua nimekutoa saluni ya kule kwa sababu unajulikana. Nikaamua kukuleta hapa kwenye saluni mpya kabisa, kujua mtu yote. Sikoni iwe sehemu mbaya ya kuzungumza mimi nawe. Huwezi jua kwa hata hao wenyewe wanamfahamu mume wangu. Kwa hiyo unamaanisha hata hapa mume anajulikana? Hebu tuachane na hayo, tusije tukaunguza picha. Sawa, nimekuelewa. Vipi, hapo bado sana? Naye msubiriaje kunibana nywele bado hajafika. Sawa, basi nipo namba. Tutoke nje tuzungumze kidogo. Afu nimekuacha nje ya shughuli zako. Vipi chakula? Wewe unauliza chakula umeoa hapa? Hayo mambo unatakiwa waulize watu hawa wawili. Mke wako na mtoto wako, lakini sio mimi. Basi nisamee mimi. Inaonesha mumeo kupata taabu sana. Na alikufa kwa mengi. We mzee mchawi nini wewe? Sasa hapa mambo ya mume wangu yameingiaje hapa? Na hapa mimi mambo ya mke wangu hapa yameingia. Sababu ya kukutoa kule na kukuleta hapa ili kuweza kukwambia. Siku zote mwonja asari utamani kurudia tena. Haijalishi kaonja kwa bahati mbaya au amepewa. Kwa hiyo naamini ile asali ulionionjesha nahitaji kulamba tena. Glory,
Sihitaji kabisa kuwa mbali na wewe. Nahitaji penzi letu liweze kuendelea. Chisa, hivi unajua unacheza mchezo hatari sana. Sasa na swala nenda kamshikie Simba sharubu. Lazima tang'atwa tu. Ni kweli kabisa. Naelewa hilo. Tena naelewa sana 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 sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu anayejua mwanzo wa safari. Mnaweza mkaanza safari mkiwa wote mmenuna, lakini mkamaliza safari mkiwa mnatabasamu. Kwa hiyo ndo mimi leo na wewe. Inaweza ikawa penzi letu likawa lina mashaka na makasiriko kama hivyo, lakini tukamaliza penzi letu tukiwa na furaha. Kwa nahitaji uendelezo wa penzi letu, tuwe na furaha na amani. Okay, nimekuelewa. Lakini naomba series hii ifike mwisho. Nea, Niambie shoga yangu. hivi unamfahamu yule aliotoka hapa sasa hivi? Huyu aliotoka sasa hivi? Hapana, ndio kwanza mara ya kwanza kuja saluni kwangu. Vipi kwani? Niambie, maana wewe haukosi neno. Mpaka umeniuliza. Yaani shoga yangu, huyu dada huyu. Sasa yule dada aliotoka hapa sasa hivi, nishawahi kuishi naye mtaa huu mmoja. Yaani nakwambia, alisababisha mgogoro mkubwa sana wa kindoa. Kwa mtu au alitoka na mume wa mtu? Yaani namaanisha huyu dada alikuwa na bwana huyo. Huyu bwana alikuwa anamhudumia kwa kila kitu. Yaani kila anachokihitaji anampa kwa wakati. Ila alichokifanya sasa, akaja kuolewa na mwanaume mwingine kabisa tofauti. Kisa tu tamaa. Tamaa ipi unayoizungumzia? Yaani mtu uwe na bwana wako anayekuhudumia kila kitu afu uwe na tamaa ipi? Kimwili au ni ipi? Tamaa ya maisha. Na maana hajalizika na kile ambacho anakipata kwa yule kaka. Yaani yule kaka anatia hadi huruma. Alikuwa anajinyima lakini ampe yeye aliziki. Ila tamaa zake huyu binti zimemponza. Kaolewa na mwanaume mwingine. Kabisa. Huyo bwana ushapita naye? Maana kama vile nakuuma sana ushapita naye. Sio vitu vyangu dada. Una uhakika Tamima? Mimi nakujua, nakujua. Unijua wako vipi shoga yangu? Nakwambia mimi sijapita naye. Mume wake mimi ninapokuambia namjua, yaani namjua kabisa. Kwa sababu mume wake na rafiki yake wa kiume. Huyu rafiki yake wa kiume huyo alikuwa anatoka na shoga yangu. Mimi ndo nikamfahamu mume wake. Na mume wake mwenyewe anafanya kazi ya kuendesha magari makubwa kwenda huko nje za nchi. Basi huyu dada naye ana balaa. Huyu bwana so itakuwa ndo huyu alokuja naye. Huyu mume wake? Yupi? Mweupe ana ndevu hivi. Wewe na unamzungumzia huyu jamaa alopishana naye hapa mlangoni? Huyo labda kajiongeza tu. Basi binti mtambo. Hatari. Wa moto. Mbona mpole sana? Yaani ukimtazama usoni huwezi kumzania na mambo yake anayoyafanya. Kila mambo yake ni hatari. Itabidi nikae na wewe vizuri, maana inaonekana wewe una mambo mengi unayajua mengi. Unisimlie. Mimi sijui mambo mengi, ila machache nayajua. Utaniambia tu. Mimi najua unayajua mengi. Ndio hivyo shoga yangu. Si hatari sana. Jamani, binti huyo anaonekana mpole kabisa. Wewe muangalie vile vile mambo yake kipole chenyewe hadi kutembea tu kinaonekana kipole. Kwa wapole nao wana mambo. Wapole wabaya dada. Watu wapole wabaya. Yaani mambo yao ukija kuambia mambo yao na vitendo vyao tofauti, mambo yao chini chini. Binti hatari. Kama ni kweli hatari. Wewe. Mbona upo huku? Nilikuja mara moja hapo saluni kutengeza nywele zangu. Wow, umependeza. Asante. Kumbe ukioga unapendeza Kama unavyoniona hapo nipo lele. Na uzuri unachangia. Kweli. Okay, basi mimi nilikuwa napita huku na safari zangu. Hebu ngoja na mimi niangalie saluni. Poa. Poa. Acha na mimi niangalie kidogo, siku moja hata nimlete wifi yako. Poa. Yaani mwanzo hapa nimefikiria. Nimeona tu bora nirudi kazini. Kwa sababu
kule Zanzibar nilipokuwepo. Naona ni mbali na nyumbani. Alafu unajua mama sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Na ananisumbua mama. Unavokuaga Zanzibar huko, siku 2 asiponiona anapiga simu. Haujaja? Njoo. Basi mimi bora uje. Yaani ni bora uje. Mwenzangu nitarudi. Maana kule tunachokifanya sikielewi. Nafanya kazi, pesa zenyewe ndogo, mishahara, mabosi wasumbufu. Wewe bora tu uje hapa, tubanane hapa. Mimi mwenyewe nakuwa nachoka, kuna wakati natamani nipumzike, nipate mtu wa kumwacha. Bora urudi tu. Mwenzangu nitarudi tu kwa sababu ninaona hata sielewi. Nafanya kazi, hela zinakwenda, sielewi chochote. Fanya tu rudi mdogo wangu. Hapa ni kwako, kwangu ni kwako, kwa njoo tufanye kazi. Habari zenu akina dada? Salama. Wazima, karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Nilikuwa napita huku nje nikaona saloni nzuri kweli, nimeipenda. Nikaona niingie ndani niangalie mandhari yake yalivyokuwa mazuri, angalau hata siku moja mlete wifi yenu. Jamani, mlete wifi, atapendeza sana. Wewe mwenyewe utafurahi. Yaani ukimleta afu ukimwona tena unamsahau. Basi asante. Mimi naenda. Haya, asante. Karibu. Haya, asante. Shoga yangu. Sasa nikwambie, muone kaka. Huyu kaka ndio mume wake yule dada alikuwa anakuambia, yule dada huyo ndio mume wake. Mbona kaka handsome hivyo? Mbona mtanashati mzuri? Mungu wangu. Huyu binti ana shida gani? Kwa alimwacha. Ndio ushangae. Jamani, kuna watu wana visa. Shangaa wewe ndio. Kamwacha bwana mzuri hivyo kaenda kwa mtu mwingine. Yule ndio mume wake sana nakwambia. Kaka mtanashati, mpole. Tena mbona msifia sana, ushamuelewa. Sema dada usije kaje na kukereketa. Mimi na babangu nyumbani sina shida hizo wewe. Mimi mimi sio msaliti. Sio kwa mtanashati. Kwa hiyo tokea muda huo ndo narudi sasa hivi nyumbani? Mimi si nishakwambia kwa nilikuwa nimeenda saloni. Saluni hiyo saluni gani? Kwa Nea. Kwa Nea? Kwa Nea si ndo nimepita sasa hivi mimi sijakuona. Nea wewe Nea gani? Mimi sina ukweli zaidi ya huo. Najania yatoke hapa. Alafu utakuja kuliharibu hilo bomba hilo. Hilo bomba si halitumiki, hilo lina shida. Sasa nikwambie kitu. Niambie. Mimi naomba mchango. Mchango wa nini? Unaozesha nani? Naolewa mimi mwenyewe. Mimi ndio bi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo kuolewa wewe, mchango nitoe mimi. Kwani wewe unaona haiwezekani? Mbona inawezekana tu? Alafu acha wivu. Na mimi nataka ushuhudie mwanamume mwenzio navyomwekea chai, navyomwekea maji ya kuoga. Upo? Kweli kahaba utamjua tu. Kwa hiyo mume utaishi naye hapa au ana nyumba yake? Sasa hayakuhusu. Nikae naye hapa, niondoke naye, hayakuhusu. Sikiliza, usaletee wanao mikosi hapa ndani. Tafuta njia zingine za kumaliza haja zako. Umesemaje? Yaani mimi niwaletee mikosi? Hivi wewe mzee ushawahi kupigwa wewe? Ushawahi kupigwa na mwanamke? Wewe umeona mimi naleta mikosi, si ndio Alafu umeamua kunitukana, si ndio Hizo njia gani? Unazosema nizitafute njia zingine? Utazijua. Lione kwanza, ovyo. Unajua Glory, mimi sio kama mbea,
ila kwa sababu wewe ni mtu muhimu, lazima upate habari muhimu. Mumeo amenidokeza kitu kuwa anahitaji kuleta mfanyakazi mwingine ili aweze kusaidiana na Loveness. Na labda nikwambie tu, huyo mfanyakazi anaokuja sasa hivi ni mkubwa. Na kwa nini anamleta dada wa kazi huyo? Anamleta kwa ajili Loveness anataka kuondoka. Kwa hiyo ameamua kupanda mti kabla hajakata mti. Kwa hiyo naomba kuwa makini sana kwenye hilo. Baba. Naam. Habari za saizi? Salama, habari yako? Salama, kwema? Kwema kabisa. Shikamoo baba. Marhaba. Mzima? Mzima kabisa. Haya, mimi niko ndani. Haya. Alfa mwanangu, hebu mjo. Ndio Father. Alfa mwanangu, unayo taarifa ya ndoa ya mamako? Hizo taarifa mbona ningeni kwa? Wewe umezipata wapi? Wala mimi hanisumbui kichwa. Hainisumbui kabisa. Kwa yote atakaye kuja pale ndani hatokaa na wataondoka mmoja mmoja, wataniacha. Glory, hilo nalijua kwa wewe usumbuliwi na mtu yoyote, ila nimekupa kama angalizo ili uwe makini, sababu inaweza ikatokea lolote ukashindwa wapi kwa kuanzia, na sipendi kabisa nikiona ndoa yenu inapotea. Wala usihofu, mume naye natamba naye, siachiki leo wala kesho. Ni yeye mwenyewe kaniambia tujiandae kwa ajili ya sherehe ya ndoa yake. Haya, kwani yeye ana maamuzi yake ambayo siwezi kuyaingilia kama mtoto, lakini wewe unaweza kumshauri. Ila mimi sio mbea. Usijali baba, usijali. Unajua sisi ndo wanaume humu ndani, kwa hiyo napaswa kupeana taarifa